Oh, mi novio que mamá pancha. Ya vale. Na pendas na nyie. Mbona kama ina namba na ijue. Si mnaona mambo yenu ambayo mnanifanyia sasa. Kwa hiyo umeamua ufute jina lake kwa sababu namba ipo kichwani mwako inaishi, si ndio? Na ninahisi huyu aliyemteka binti yake ndiye aliyemuua mke wake. Ningependa kujua nini kimemtokea au kama una habari ambayo umepata kuhusu Grace, niambie tuongee tunafanyaje. Nyambafu.